Mbio za shirikisho la riadha nchini zimeingia siku ya pili leo katika kaunti ya Eldoret ambapo Dorcas Chepchirchir ameshinda mbio za kilomita 10 kitengo cha wanawake baada ya kuandikisha muda wa dakika 36 sekunde 9 mbele ya Emily Chebet aliyeandikisha dakika 36 sekunde 17 naye Mary Chepkirui akamaliza watatu kwa muda wa dakika 37 sekunde 33 kwenye kitengo cha wanaume kilomita 10. Richard Kimunyan alishinda mbio hizo baada ya kuandikisha muda wa dakika 30 sekunde 29 kwenye mbio za mita 5000. Sandra Chebet aliweza kuongoza kwa muda wa dakika 15 sekunde 57 na Robert Kiprop akishinda kitengo cha wanaume kwa muda wa dakika 14 sekunde 2.3. This year in the Olympics, we'll miss world championship a little bit. Number Mungu anisaidie kwa Olympics, nisi miss. Tungangane na kina faith ya mwetich. Kwa itakuwa raisi, itakuwa ngumu, lakini I'll do my best. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo.